Hujambo mwanafunzi na karibu. Katika kipindi hiki tunaenda kuangalia sifa za sheng. Kwa hivyo tuna swali. Swali linasema, kwa kutolea mfano, eleza sifa za sheng na ni alama 10. Katika video ambazo zimepita, tumeangalia maana ya sheng na tukaangalia kwamba sheng si lugha sanifu na tukaeleza ni kwa nini sheng si lugha sanifu. Kwa hivyo moja kwa moja tuangalie sifa za sheng. Sifa ya kwanza tunaambiwa kwamba sheng ni lugha isiyozingatia kaida za kisarufi hasa katika uundaji wa istilahi. Istilahi ni kama msamiati. Kwa hivyo katika kuunda msamiati wake ina maana kwamba sheng haizingatii kaida za sarufi. Kaida za sarufi ni sawa na kanuni za sarufi au kanuni za lugha. Sifa ya pili tunaambiwa kwamba lugha ya sheng, kijilugha ambacho ni sheng, haina adabu na heshima. Mara nyingi haitumii tafsida. Tatu, tunaambiwa kuna matumizi ya sentensi fupi fupi. Sheng huwa na matumizi ya sentensi fupi fupi. Sifa ya 4 tunaambiwa kwamba msamiati wa sheng hubadilika kimuktadha. Ina maana kwamba msamiati unaotumika katika sheng hubadilika kulingana na mazingira au mandhari ambapo sheng yenyewe inatumika. Sifa ya 5 tunaambiwa kuna kukopa baadhi ya msamiati kwa lugha zingine ili kuakisi maana mbalimbali. Kwa hivyo ina maana kwamba utapata kuna msamiati ambao umekopwa kutoka lugha nyingine na ukatumika katika sheng na lengo ni kuakisi ama kufanya mambo mbalimbali yaweze kueleweka. Sifa ya 6 tunaambiwa huwa na mawanda machache ya matumizi kutokana na msamiati usiodumu. Mawanda machache ina maana kwamba inatumika katika maeneo machache na sababu haina msamiati ambao unadumu. Kutodumu kwa msamiati ina maana unaweza pata msamiati umezuka katika sheng, ukatumika katika kipindi kifupi na baadaye ukatoweka. Kwa hivyo msamiati wa sheng haudumu. 7, huwa haina wasemaji wenyeji, kwamba kila sehemu huwa na msamiati wake. Kwa hivyo unaweza kupata sheng ambayo inatumika katika mji mkuu wa Nairobi ni tofauti na sheng ambayo inatumika pengine katika mji wa Mombasa. Huwa haina wasemaji wenyeji kila sehemu, na kuwa na wasemaji wenyeji ina maana kwamba sheng si lugha ya kwanza ya kundi fulani la watu. Sifa ya 8 pale tunaambiwa ni lugha cheshi na iliyojaa utani na mzaha, hiyo unaelewa moja kwa moja. Na sifa ya 9 tunaambiwa kwamba sheng huwa na msamiati maalum unaotumika na vikundi vya watu. Sifa ya 9 inaendelea. Hapa kuna kosa. Haifai kuwa 10, ni kuendeleza sifa ya 9. Huwa na msamiati unaotumiwa na vikundi vya watu wenye sifa au tabia fulani. Sasa sifa ya 10 hujumuisha maneno mapya na maneno ya kawaida. Natumai hiyo tunaelewa. Utachukua tu msamiati wa kawaida katika lugha ya Kiswahili ukajumuisha na maneno mengine ambayo yamebuniwa, basi tukawa na sheng. Na sifa ya 12 aghalabu haijali sheria za kisarufi. Utagundua kwamba wazungumzaji wa sheng mara nyingi hawazingatii kanuni za sarufi, kwamba wanatumia lugha ambayo haijazingatia kaida za sarufi. Na 13 msamiati wake huwa finyu na chakavu. Kwa hivyo si msamiati ambao umekomaa. 14 maneno husika katika sheng hupewa maana mpya zilizo tofauti na zile zilizoelezeka katika lugha nyingine. Kwa hivyo utapata kwamba msamiati wa sheng maana yake ni tofauti na msamiati katika lugha nyingine. Na sifa ya 16 pale tunaambiwa aghalabu wana mchanganyiko wa lugha nyingi. Unaweza pata mchanganyiko wa msamiati kutoka lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. 17 tunaambiwa kuna ufupishaji wa maneno na sentensi. 18 ni lugha hirimu ya vijana wanayoitumia kuficha tabia na nyenzo zao za ajabu. Kwa hivyo sheng ni kijilugha ambacho kinatumika miongoni mwa vijana. Ndio maana tunasema ni lugha hirimu, kwamba huwezi ukapata wazee wakitumia sheng katika jamii. Na 19 pale inasema ni lugha ya mseto. Kwa mfano, ulikam
chuoni. Lugha ya mseto ina maana kwamba ni lugha ambayo inachukua msamiati kutoka lugha mbili au zaidi. Kwa mfano ulikam chuoni ni mchanganyiko wa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Na hoja ya 20 pale, hata ingawa si 20 kwa sababu tumeona kuna kosa kwa kuorodhesha, ni lugha ya vijembe na msimbo miongoni mwa vijana. Vijembe ina maana kwamba sheng huweza kutumika kuficha mambo fulani kutoka kwa watu fulani kwa sababu maana yake huwa fiche. Naam. Iwapo una nakili unaweza ukanakili.